Almost there. One of the favourites here, one of the standout runners. Valerie Jemeli Ayabei. Ahothiria dagika inya thi wa ihinda riria njorua Vivian Cheruiyot ahothirire mwaka muhituku. Na kuhotana ngoga ya dhahabu thiini wa Frankfurt Marathon. Akihuthira mathaa 2:19 na sekondi 10. 2:19.04. There's the ribbon. And there's the winner. A new Frankfurt Marathon course record. Valerie aigire thi nyaricia kuma bururi wa Ethiopia aria nio Alemu Kabidi. Na Wards Magen na Sefa aria marikirie mari akeri. Na gatatu na mutarataro ucio. Her husband is a great athlete as well. Mwena wa arume Martin Kosgei arikirie ari wakana. Ukuhenya riu rikihoto ni arume kuma bururi wa Ethiopia. Guku bururi-ini Brimin Kipkoril. Niwe muhotani mweru wa marathon ya Fegia Standard Chartered mwaka wa 2019. Thutha wa kuhuthira mathaa 2:12.42. Kipkorir oimirwo thutha ni ateng'eri Stephen Kipchirchir na Victor Serem makirikia mari a keri na gatatu na mutaratara ucio. Ilikuwa mzuri, alite ilikuwa sawa. Nashukuru Mungu ya kwanza sababu umetarajia leo chukua mara ya mbili. Ilikuwa 2017 ilikuwa number 1. Leo nasema wacha kukucha ucharibu tena. Competitive course, tuliachana kutoka 25K, tukaanza kubreak. Mwena wa Nyari Purity Changoni ahotana rungura mathaa 2:33.30 na gukorwo akiandikithia hotani wake wa mbere kuona ndari ateng'eri ihenya ringi ria full marathon. Chemtai Rionotukei arikia ari wa keri guku Shell Mith Muriuki akirikia ari wa gatatu na gukindira tatu ega ihenya-ini riu. Unafurahia sana kwa sababu nimeweza kuwin. Zilikuwa ngumu tukianza, but nashukuru nilipik baadaye. Kwangu imekuwa ngumu sana, baada ya mbio kuisha nimefurahia sana. Ngiribotera methia mathako ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.